tunataka kuambia wale wabunge ambao sisi tumeweza kuoteua na tukawachagua kwamba wasipotetea maslahi yetu, wajue kwamba mwaka wa uchaguzi huko tu mbele yao 2027. Yes. Now this time round we are not going to choke around with our leaders. Mm. Because we have come to realize that when they come on the ground, wanatuambia wanaenda kutetea maslahi yetu huko bungeni. Mm. Lakini wanapofika kule wanawekwa mfukoni. Sisi tunataka kuambia kwamba hao wanapolalia pesa, sisi tunalalia matambara. Na sisi ndio tuliwaweka kule. Kwa hivyo wasilisha maslahi yetu, wajue kwamba wako huko kwa muda. Tutachagua hata kama ni kijana aenda wasilishe maslahi ya wapiga kura ili miaka yao pato ni mingi waendelee kufanyia wananchi kazi. Sasa sisi hatutaki kucheza na hii maneno ya finance bill kwa sababu inatufanya mkate kwetu ni kama kitu cha dhamana sana. Watoto wetu wanajua mkate. Tutafanya nini na watoto? Sisi yale maendeleo ambayo wanataka kutuletea sisi, sisi ni wakulima, tunachitekemea. Watoto ambao tunapeleka shuleni wako na pesa ya NGCTF. Hizo pesa hata wabunge wetu wameweza kuzikeuza, wanafanyia maendeleo yao wao wenyewe. Alafu wakikuja hapa kwenye ground, watachagua huyu tumpe, huyu tuzimpatie. Na yule ambaye wananyima pesa, ndiye pengine alipiga kura. Na yule ambaye anapewa pesa, ukiingilia ndani ana hata kitambulisho. Sasa wale wapiga kura ndio wao wanasikia uchungu wa hii maneno ya finance bill.